I'm gonna go to the hospital.
Oh,
Thank you.
I'm not your slave.
I'm not afraid to die.
ya jeshi yana mwanadamu zahabari sana na taarifa ya rengwano wangasicha waloho mwanadamu wokumi wansoma lise a partir ya 3h04 22h kavasi usaya mbuka ula sana amagana ni mbuzoni ni wanashawela mlobano etaratimu nekaye